What's up, everyone? Good morning, good afternoon, good evening. Hope all of you are doing well. My name is Peter Mwangangi, and this is the business world. So, guys, as I promise, and I deliver. So, today I visited Lizzie in her business cyber, in a cyber business. You can see it. This is how it is. So, I'm going to ask her about her business for your benefit, guys. So, if you haven't subscribed to my channel, kindly subscribe. So we are going to ask her some questions. This is Lizzie, the lady behind the business. So Lizzie, unaweza kutuambia, for how long have you been doing this business? Okay, I've been doing this business for a while now. It's been like 7 years, if I'm not wrong. 7 years, it's been a long while. That's not short. So why did you decide to do a cyber business? Unaweza decide kufanya restaurant, unaweza kufanya biashara ingine ile. So bono uli decide kufanya cyber? Okay, cybers, uh-huh. Most of the times it's like a passion. You lazima kuwa na passion. So mimi passion yangu ni computers and anything technical. I like doing anything technical, anything including anything that in a support manet na whatever. So you're saying you chose it because you are passionate about technology, you're passionate about computers. Yes. So can you tell us, like, how profitable is your business? Okay, it's not that bad. It depends on the day sometimes. Because sometimes unaweza kuwa siku nzuri, sengine na kuwa siku mbaya. You never know. But it's something that can, every day you learn something new, right? So kila siku unakuta kuna time iko chini, sengine iko juu, sengine uko just comfortable with what inaleta. It depends on the day. So it depends on the day. Again, so I would like to ask, in your business now, in your particular business, what services do you offer? Okay, this is a cyber, so we also repair machines, anything in include hizo KRA, driving licenses, kuzi renew, the team's account, the staff, anything that deals with the computer itself. And plus we also have like a movie shop coming up, and accessories. So you have a cyber, you have a movie shop coming up. So now someone is watching you and they would like to know, what is the minimum amount of capital mtu anaweza itaji kuanzisha biashara ya cyber? For a cyber, roughly tukisema tu ukijipanga vizuri unafaa kukuwa na around 200,000. If unajipanga vizuri kabisa. But if you want the big guns, ukitaka kununua zile mashine kubwa kabisa, unafaa kujipanga na about 300,000. So ni assets kama gani na gani unahitaji? Those zenye ni lazima ukuwe nazo ndo uanze cyber, ni gani na gani? Okay, a printer, a laminator, a binder, computers za cyber, vitu kama mouse, nini hizo ni lazima zikuje tu na mashine. Yeah. So na mtu anaweza, tuseme sasa ukianza biashara dogo tu ya cyber, unaanza anza na tuseme desktop ngapi? Okay, ina depend pia na space. Kwa sababu unaona sasa kama penye mimi niko saizi hapa I need like 10. Yeah, I need like 10. Kwa sababu mimi niko na space kubwa, but the minimum unafaa kuwa nayo ni at least mashine kama tatu. Tatu hivi. So ukiuziwa tuseme ile bei, unajua kuna mtu pia anataka kujua bei ya zile desktop kwenda kununua pale tuseme Tao kwa wholesaler, anaweza pata na desktop moja na pesa ngapi? Pia ina depend. Kwa sababu as for me, I do graphic designs. So mimi mashini yangu, the least naweza kununua mashini kabisa kama ni desktop, tuseme kitu kama 30,000. 30,000. Kwa sababu ya graphics, nini, my power supply is strong, anything that nita need ya kusukuma hiyo machine yangu kwa sababu ya design. But a basic machine unaweza ipata na 15,000. It depends. Kama you want a new one, unaweza kapata second hand, pia unaweza kapata na kitu kama 1,500. It's not that hectic actually. It's not hectic. If you know the right people, it's not hectic. So like, na tuseme kama printer, juu lazima hizo zikuwe pia. Printer nayo unaweza kupata na pesa ngapi? Na pia ile photocopier. Okay. So, mimi saizi natumia Epson. Yangu for colored, natumia Epson. Na hiyo nilinunua 22,000. 22,000? Yeah, because it's colored. Then I have a black and white Canon. Hiyo tulinunua 17,000. But kukona ile kubwa kabisa sasa photocopier yenyewe, hiyo inatoka 30,000. And that one is just black and white. Black and white. Yeah, tukiendelea vizuri, tukiendelea kunui kwa sababu ni biashara mpya. We are hoping to get the one yenye kona colored, na ni ya A3. Hiyo at least inakos about 70 hapo.
Okay, so now unaweza kutuambia like what is the best location ya kuposition a cyber business? Okay. First of all, if it's a cyber, sana sana it's a cyber, on the cyber part, unafaa kutafuta mahali at least kuko silent kiasi, mahali kuko na movement pia watu kama students, alafu place tu serene yenye unajua hutakosa client, but you just make sure your cyber is just located at place kuna movement. Movement. Sio ati place kuko stagnant. If you want something to work out, then you need movement. Na ukitaka kubase vizuri kabisa, make sure you have students around. So, na tuseme sasa kwa biashara, naelewa kuna kuanga na challenges, ile mangumu ya biashara. Wewe, hii biashara unapitia mangumu kama gani? Competition, let's say competition. Kwa sababu, before ingia hapa, sumona kuna cyber moza pale, then there's another one here. Competition. Saini competition. Okay, so, unaweza advise mtu kufanya biashara kama hii, wewe unaionaje? Yes, definitely. Definitely, if you kona anything, any passion with computers, it's something you'd want to start. It's something that unajuita kubenefit. If kwanza kona marafiki wengi, ma students, ama these guys wenye wako kwa makampuni, and mtu anataka designs nyingi, and if you're really passionate about a cyber, ama anything to do with the laptops, ama computers, it's the right job for you. Okay, thank you for the for information. So guys, you have seen how the business is. I hope you get this to benefit you. I hope itakusaidia sana. Thank you so much guys for watching. I hope to see you on the next video. Guys, thank you so much for watching. Thank you so much. Please subscribe to my channel. Have a blessed day, have a blessed night, anytime you're watching. Thank you so much. God bless you.